soon as you promise 1 minute, baba atuongeleshe, hata mimi nitaenda kuongea uwanjani, sitaki kuongea. Tutakubaliana? Wacha wasalimie dakika moja tu, jina, mahali unatoka, and don't, you know, mwanasiasa kupewa mic, Roho Mtakatifu anaingia wewe. Asante sana governor wetu. Right honorable prime minister, governor wetu, governor wa Busia, the leaders that are here. Tunashukuru sana kwa baba kufika hapa. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South, na tumeona Kitutu Chache South. Baba, nilikuwa nimepotea kidogo hapo awali, nikajipata nimeungana na wale watu ambao wana frustrate wa Kenya, lakini nikagundua nikarudi, na members tulikuwa tumepeleka kidogo huko. Kwa hivyo tutatia bidii, na Kitutu Chache South ndio ngome ya ODM. Kwa hivyo sisi tutakuwa number one in the next 1 or 2 months. Na jambo la pili, kama members, kama leaders wa chama hiki, tutie bidii na tuambie watu wetu kweli, na tuendelee kupigania nchi yetu. Na baba, mtu mmoja ningetaka uone hapa, huyu kijana anaitwa Lawi. Simama baba tu akuone. Huyu kijana anatusaidia sana kule Rift Valley. Anatusaidia sana kwa communication, kwa kitu ile inaitwa TikTok. He's telling the truth about how the government is oppressing Kenyans. Asante sana, tutaongea mengi kule mbele. Thank you, governor. Thank you, Mheshimiwa Barongo, dakika moja pia. Asante sana, People's President Raila Odinga, governor wangu Simba, my leader in Parliament of Opio, all protocols observed. ODM, yangu ni mawili tu. Ningependa kusema kwamba mimi baba ni mbunge wa kwanza wa ODM katika constituency ya Bomachoge Borabu. Nimesema hivi kwa sababu niliona katika ile ranking kama Bomachoge ilikuja mwisho. Lakini kama imekuja mwisho kwa membership, lakini mjumbe ni wa ODM, sawa sio sawa? Baba, tunataka kukuhakikishia kwamba ingekuja tena hiyo jedwali ifanywe after another 3 months, utapata baba kwamba tumesonga kutoka huko chini, tumekuja hapa juu. Mbale ngamore nomo kwa kota. Baba, achira leo. Asanteni sana. Thank you, Mheshimiwa Barongo. Wacha senator wetu wa Nyamira. Yeye ndiye ameshikilia Nyamira na Kisii. Simama. Pee Mike. Hakuna sauti? Sasa anasema mambo ya kisimbia.